Hapo hapo, hebu sogea kidogo. Kuiona kazi, ngoja nikae kwa kule. Sikuona hiyo. Sogea hapo, inama chini kidogo ili nipate. Inama tena kabisa, ni inama. Hiyo hapo. Kwa hiyo kutamalizia kesho hapo, utatindua kile kibao hicho hapo kwenye kidari hicho, si ndio? Inyesha vizuri. Wewe fundi rangi nao umeanzia wapi? Umeanzia wapi? Umeanzia hapo hapo jamaa alikotindua, atakuja kuziba kesho fundi, fundi masi nani plaster yule. Ameenda hadi huku nyuma, si ndio? Okay. Inaonekana vizuri. Umeishia kwenye gebo hapa hapo. Okay. Hamna kitu shida. Kesho najitetu tukakata kona kule, si ndio? Kuna simu chini kwanza. Alafu kaza mambo ya majukwaa, majukwaa. Imeishia hapa. Sio mbaya. Kesho utapiga hadi nyuma kule.